Labda unisaidie mimi na mziki wangu kwanza. Tunaweza kupata jibu lako baadaye. Nikusaidie nini? Sasa hapo anasema robo noti ni sawasawa na biti moja, lakini nataka niimbe nusu noti. Eti, nusu noti ni sawasawa na biti ngapi? Robo noti, nusu noti. Robo na nusu ni sehemu ya kitu kizima. Si ndio? Labda tuanze kwa kuchora hizi sehemu. Robo. Na tunajua robo noti ni sawasawa na biti moja. Basi huo mraba mdogo unawakilisha biti moja. La. Nusu noti ni sawasawa na robo mbili. Kwa hiyo nusu noti ni sawasawa na biti mbili. La. Ndio, nimeshaelewa sasa. Kwa hiyo noti nzima ina biti nne. Moja, mbili, tatu, nne. Hoho! Amani, umeona umuhimu wa kusoma hisabati, eh? Aha! Sasa najua kusudi langu ni nini. Nasoma hisabati ili niweze kuhesabu na kupangilia biti na noti. Never miss out on new Ubongo Kids videos ever again. Subscribe today and become the first to know every time new fun educational content is available. Simply type Ubongo Kids English on the search bar. Click on the Ubongo Kids English channel page. Click subscribe on the right-hand corner of your screen. What are you waiting for? You are three easy steps away from joining the Ubongo Kids family.